Ili wa Kenya wajue ya kwamba atakapofika sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. That it is not by might, it is by the Spirit, says the Lord. Na hata mimi yangu ikuwa raisi zaidi, si ni kweli? Si nimekuwa senator wenu, nimefanyia watu wa Nairobi kazi, na nimekuwa mshiriki wenu. Njia yangu ingekuwa pia raisi, ningefikiria ni mimi. Lakini mimi najua na niko na matumaini. Na nawashukuru wale wanaomba, nawaambia msiwe na wasiwasi. Mimi nakaa niko na wasiwasi? Sina wasiwasi. Tutafika, na najua tutafika kwa ajili ya Mungu ambaye tunamuomba. So mzidi kutuombea. Leo narudi kotini saa 8, but najua na niko na matumaini. I have the strength and courage and hope that ukweli utadhihirika, utaonekana, and God's will for Nairobi is going to be done. God's will for Nairobi is going to be done. Tumesema watu wetu wa kawaida lazima tuangalie, tuinue biashara zao, wapatiwe heshima yao. Tumeona watoto wetu wanaumia sana, wakienda kwa shule hakuna chakula, bei ya maisha imeenda juu, kila kitu imepanda, unga imepanda, mafuta imepanda, hata kwa mara ya kwanza chumvi imepanda. Tunataka serikali itangalia mwananchi wa kawaida, si ndio? Hiyo serikali kwa hapa ya William Ruto na yetu ya Nairobi kiongozwa na Sakaja Johnson. So kwa sababu ya muda sitasema mengi, but niwashukuru. Kuna jamaa anaitwa Patrick alinitumia message juzi akasema, please tunakuombea, lakini ile kitu umekuwa unasema ndio anakupigia kuja Sunday. Hakujua ni wewe ndio ulikuwa unanitumia ujumbe. Asante. Niliona ujumbe yako na wengi wengine, hata yule kijana wa kawaida Maura alikuwa ameenda kupata bibi. Walipoenda kwa nyumba ya msichana, walimwangalia wakasema, huyu hatoshi, he is too poor to marry their girl. Wakasema huyu, walimdharau, si ni kweli? Wakasema huyu hatuwezi mpatia msichana wetu. 1 week later hapa kwa kanisa pastor akauliza, akasema kwamba huyu kijana amekataliwa, he has been rejected, nani atamkubali? Msichana akasimama hapa, nikasema that which has been rejected will be accepted. Yule ambaye amekataliwa ndio atakubaliwa. Hata Biblia inasema the stone that was rejected, ile jiwe ilikataliwa, ndio inakuwa muundo msingi, it becomes the cornerstone, si ndio hiyo? So excellency, tukasimamia hiyo harusi na nikawaambia si ati nawapatia gari ya kuwabeba, I was the chauffeur. Mimi ndo nilikuwa dereva wa Mwaura kwa harusi hiyo. Tukafanya harusi. Sasa wako na watoto wawili, I think. Sisi uzungumza. Na ameniambia ako na sasa makaratasi mzuri ya driving. So najua nimeulizwa watu watatu, instead of hao watu watatu, kabla ya watatu, employee number one kwa county government atakuwa Mwaura. Yeah. Sini sawa? Yeye ndo ataanza hiyo kazi ya udereva. Na nikiona anaendesha vizuri, hata mimi anaweza nibeba. Kwani iko nini? Sijui kama amekuja kanisa leo, sijamuona. But that is our story. That wale ambao wananchi inaonekana that wafalme wamewakataa, madynasty wamewakataa, wadosi wamewakataa, wananchi na Mungu atawakubali. Sasa kwa haraka, najua tuko na wajumbe wengi ambao tumekuja nao. Tuko na MCAs. Ndauliza vile tu imesemekana, MCAs wakuje, watasema jina, hakuna haja niwasomee. Sino msikie sauti yao. Jua hapa hii kanisa iko na watu wa Nairobi mzima mpaka Kiambu. Iko na ward zote. Na iko na kabila zote. Sisi tunasema Nairobi hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Ama kuna njaa tofauti ya Mkikuyu anasikia njaa tofauti na ya Mluya?
kuna ukosefu ya maji ya Wakamba Nairobi na ati wakisiwa wanapata maji. Si shida zetu ni sawa. Na tumesema tutaunganisha watu wetu wote wa Nairobi. So MCAs wangu kujeni hapa wote. And you will introduce yourselves quickly. Tutaanza na Gasheri ambaye ni wa Roysambu.